Boniface Mwangi alikuwa na utoto mgumu. Aliwahi kuwa chokorana hata kufungwa jela akiwa mtoto. Kulikuwa na shida tuki grow up. Madhango alikuwa mtu mpoa sana, lakini kulikuwa venye dini ilikuwa imempeleka mbio. Yeye akipata do anapeleka do church. So nikaenda kwa barabara nikakuwa chokora. Nikatupo ndani. Baada ya siku tatu nikajipata nimetoka kotini. Alipokomaa, alikuja kuampiga picha. Zile kind of picture alikuwa nazo. Inakula hewa ikuli tu locally, inaenda hadi nje kwa sababu ya creativity. In 2008 akawin CNN award. Kwenye wanaharakati alitumia ubunifu na kuandaa maandamano ambayo hajawahi kuonekana nchini. Nikaanza kuona Boni kwa TV. Wamechinja nguruwe parliament. Siku Kibaki alikuwa anaongea, amezusha hapo Uhuru Park, akapiga kelele sana. Amepigwa na kufungwa jela. Ni mtu ambao hawezi kutulia akiona watu wakidhulumiwa. What you can't miss to notice in Boni's courage. Ujasiri yako na what I do every day is like a calling. Kama Mungu alikuita tu. Hawezi hepa. Nimejaribu kuhepa jo, nina kumake mado, lakini God akamwambia zii kijana. Keep marching, man. I don't excuse the story wrong because when I was poor. I was poor, but I knew the difference between right and wrong. I'm not a pushover. As in, you can't push me around. Nobody pushes me around. Ni aje wase, jina langu ni Boniface Mwangi, na hii ni story yangu. One, kakuja Nairobi sasa. Nikuwa na miaka kama, miaka 8-9. Nikalito Nairobi, eneo la Angara, na mama yangu kuishi na yeye. Tukatoka Angara, tukienda Pangani, nimelelewa tu eneo la Starehe, ama hapa mjini Nairobi. Nairobi kulikuwa kuzuri, kulikuwa kusafi, na kumka vizuri sana, na watu ni mwambo watu wa mini story. Niliogelea Nairobi River. Nairobi River ilikuwa safi. Kulikuwa pia na mtu huko City Park. Tulikuwa tunaenda kuogelea City Park. Katika Starehe, eneo la Starehe, kulikuwa na hizi ma swamp mingi. Kuna kutega samaki huko na wale tutuachura wale, tadpoles. So Nairobi ilikuwa poa. Tulikuwa napiga roundi, unatoka kutoka Ngara, unapiga roundi all the way, unaenda City Park, unatoka huko, unaenda Pangani. Uko tu miguu tu, uko sawa na uko kuna usalama uogopi kitu yoyote. Hata vijana wa barabara chokorao kwa wengi wakati huo. Wakati wetu, ningekosea nilikuwa napigwa na ploti mzima. Nilikuwa napigwa na ploti mzima, my friend. Beaten! Na nikikimia niambie mother. Mother pia ananipiga. Ujio kwa kimila zetu, ukisha tairi we ni mwanaume. Ukisha wende umetairi, unasema we ni mwanaume. Nilikuwa nimetae, na bado mother ananichapa. Mabora nicheka, hey, Boni, we ni mzeno, napigwa na mother yako. But, hiyo kichapo linisaidia. Sasa niko hapa napiga na story. Najua ule houseboy hivi kidogo kazi ya kuchota maji. Nikaenda nikaanza kufanya kazi pale Malindi bus hapo. Kulikuwa na gari za kwenda Mombasa, nilikuwa nafagia mabasi. So siku moja, hizo siku tuza kufagia mabasi. Polisi akuja kuniuliza unafanya nini hapa? Nikamwambia tu mimi nimetulia nafanya kazi kwa hizo mabasi. Wakanishika, wakaniambia twende. Nikawafuata. Si ni polisi, nilikuwa na miaka 11, wakanikawafuata. Polisi aliodhani watamsaidia walimtupa Boniface gerezani. Magistrate alimtuma Boniface approved school. Nibelea kamkunji police station, katupo ndani. Baada siku tatu nikajipata nimetoka kotini, nimestakiwa. Magistrate akasema kwamba ule kaniambia niende nipeleke kwa wazazi wangu. Nikamwambia kwa mama yangu, akatoa report akasema kijana amekosa nidhamu kidogo, anatoroka shule. Mimi nikasema mama yangu yeye pia akujangi nyumbani, ameenda kila saa kuomba. Mama yangu akasema karibu nimfungishe kwa sababu nilijitetea. Nikasema kwamba mimi ndio nitoroka nyumbani kwa sababu mama yangu kila wakati anaenda mara ameenda maombi usiku mzima. Mara mama yangu ndio amenituma usiku mzima nile nikaombe. Na tunaomba na tunalala njaa. Nilikuwa na shida kidogo. So nikafungwa miaka 7. Ile nikapelekwa shule ya approved school.